Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha ndani ya boksi hili, yani sufuria zinazopatikana ndani ya boksi hili na pia wapi unaweza ukazipata. Kwa hiyo kwanza kabisa, hayo maandishi mnayoyaona kwenye boksi ni maelezo ya sufuria pamoja na vitu vingine ambavyo kwamba vinapatikana kwenye boksi hili. Alafu pia hapo chini kama mnavyoona, stylish knob, strong glass lid, yani ule ufiniko wake ni thabiti sana. Soft touch handle, easy grip handle na marble coating. Kwa hiyo nitawaeleza zaidi tukiendelea kuzitoa sufuria kwenye boksi hili. Na hii seti ya sufuria unaweza ukaipata Home Equips. Kuna duka linaitwa Home Equips. Kwa hiyo kama uko Mombasa, Kenya, unaweza ukapata sufuria hizi kwenye duka hilo ambalo kwamba liko Likoni Mall, first floor. Kama mnavyoona, huo ndio ufuniko wa hizi sufuria unakaa kama hivi. Kwa hiyo kuna kila size. Alafu pia kuna hili karai, lakini hiki chombo unaweza ukakitumia kwa njia nyingi. Unaweza ukakitumia kama karai, ukakaangia sambusa, viazi, yani ukakaangia vitu tofauti tofauti, lakini pia unaweza ukapikia vyakula vingine. Kama kuku wa shawarma unaweza ukampika pale na vitu vingi. Unaweza ukapika kutumia chombo kile. Alafu pia kuna hii sufuria, na hii ndo sufuria kubwa kuliko zote. Kwa hiyo hii ndo ya kwanza, sufuria ya kwanza kwa ukubwa, yani kwa size. Alafu kuna hizi vitu ambazo kwamba unaweza kuzitumia kuwekea sufuria moto. Kama sufuria iko moto na unataka kuweka sehemu ambayo kwamba unahofia itaathirika na moto, basi unaweza ukaweka vile vidude alafu uweke sufuria. Alafu pia kuna chuma cha chapati ambacho kwamba ni size kama hii mnavyoiona. Pia kuna hii sufuria ambayo kwamba ndio ndogo kabisa. Kama mnavyoiona, hii ndio sufuria ndogo kabisa katika seti hii. Na hii sufuria ilivyo ndogo, unaweza ukapikia chai kama unataka kupika tu chai kidogo ya vikombe viwili hivi. Au pia pilipili ya kukanga kidogo tu unaweza ukapikia pale. Na huu ndio mfiniko wake. Nitaonyesha mifiniko ya zile sufuria nyingine pia. Alafu hii ndo sufuria inayofuata ile ndogo kabisa. Kwa hiyo baada ya ile ndogo ndiyo hii. Kama mnavyoiona. Hii pia kwa size hii unaweza ukapikia kama nyama au mboga au hata mchuzi. Yani itategemea na size ya chakula ambacho kwamba unapika nyumbani kwako. Unaweza ukapikia kitu chochote. Hata wali kama unapika wali tu kidogo. Na kama mnavyoiona, kama ilivyoelezea pale kwenye maelezo kuwa kuna marble coating. Hiyo nyeusi na madoti doti meupe ndio inaitwa marble coating. Alafu pia hizi sufuria ni nzito, hivi mnavyoziona ni nzito vizuri. Alafu pia kuna hii sufuria ya kiasi. Kama mnavyoiona ni ya kiasi tu, baada ya ile kubwa kabisa inayofuata ni hii. Alafu pia kuna vijiko. Kuna vijiko aina tatu. Kwenye hii seti kuna vijiko aina tatu. Kwa hiyo kijiko cha kwanza ndio kama hichi mnachokiona, ambacho kwamba unaweza ukapikia chapati, kuemezea chapati ili ishike rangi vizuri. Pia kuna hiki hapa. Alafu mwisho kabisa kuna hiki kijiko ambacho kwamba unaweza ukachotea supu hivi. Alafu kwenye hili boksi linaonyesha rangi tofauti tofauti ambazo kwamba unaweza ukapata hizi sufuria. Kwa hiyo kuna rangi ya green kama mnavyoona hapo, hii rangi ya white, kuna red, kuna hii copper, yani kama gold vile, ndo hizi zangu rangi kama hii. Hii kama gold copper, kuna red. Kwa hiyo seti nzima ndo kama hivi mnavyoiona. Kila sufuria ina ufuniko wake, kwa soro chuma cha chapati na karai. Lakini ufuniko wa hii sufuria unaweza ukatoshia kwenye karai hivi kama mnavyoona.
Alafu ufuniko wa ile sufuria kubwa unaweza ukatoshea kwenye chuma cha chapati kama mnavyokiona kile pale. Natumai mumefaidika na video hii. Asanteni sana na kwaherini.